tukiwa hapa Kirinyaga tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kijana alikuwa amepangiwa kuuawa. Si mnajua? Na amri ikatoka. Na Kinoti akatumana akachukuliwa. Akawekwa kwa gari. Akiwa pale kwa gari wakampiga, wakamtoa makucha, wakamuumiza kwa magoti, wakamfanyia mambo ya kinyama. Akiwa pale kwa gari askari wanaulizana, tumuue namna gani? Askari mmoja anasema, wacha tuende pale kwa container iko hapa hili tumpigie risasi hapo akwishi. Mwingine anasema hapana, hii kijana ni mbaya sana. Wacha tupeleke Abadea, tutupe kwa fisi akuliwe na fisi. Mwingine anasema hapana, tupeleke Rivayala. Lakini kwa sababu iko Mungu, watu walikuwa wameweka kwa mtandao ya kwamba Itumbi ametekwa nyara na anaenda kuuawa. Sasa wale wenye kutumana wakaigiza baridi. Ndio huyu Kinoti akapigia officers. Akasema mumeua yeye? Wakasema bado. Msiue. Kimeuma? Wacha tu atupwe pahali, muachane na yeye. Akatupwa pale Kasarani. Vijana ya bodaboda wakamchukua, wakampeleka hospitali pale Nairobi. Bishop umesema tusameane. Lakini mambo ingine roho yetu ni mzito. Mambo ingine ni mzito. Sasa huyu kijana wewe na ni kijana mdogo ya hapa Difathers. Alikusaidia miaka yote. All the years akakuunga mkono. Wewe unatoa agizo ati hii kijana aende auawe. Alafu wewe Bishop unatuambia, "Okay, tutajaribu." Mimi nitajaribu. Rais wetu tayari amesamehea. Mimi ni gali niko na shida kidogo lakini nitajaribu. Sababu umesema mzuri tuangalie mbele tuwashane na hii Said Mira. Na hii Said Mira mimi nikiangalia saa nyingine nachanganyikiwa na ninakuwa na shida. Lakini mimi nataka tushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya huyu kijana Dennis Itumbi. Tachi. Wapi bwana Wanjao? Huyu Christopher Wanjao mtoto wetu kutoka hapa Kiangai. Si mnajua yeye?